Na sponsors wali, tulikuwa na around 7 sponsors, na ningependa hata wajue ya kuwa zile pesa ambazo walitoa Patrick akufikishia the competitors. Na other professionals, hata tulikuwa na wageni kutoka Uganda, wengine wametoka Kakamega, Nakuru, na all over the country. Pato na mshtuko kuambiwa kuwa ambaye anafaa kutupea award ametoweka. Na so it was just so sad to listen that kama sisi amang, kwa wale tulikuwa among top 10.